Karibu ndani ya Mishemishe, makao makuu ya matukio mitandaoni katika fani ya burudani, habari zinazovuma na za sasa. Wacheshi Eric Omondi na Oga Obinna walijipata katika hali ya majibizano iliyoendelea na kuwa madondi baada ya Eric kuhudhuria mahojiano katika show ya asubuhi ya Obinna na Kwambuka katika stesheni ya Kiss FM. Ilisemekana kwamba Obinna alipinga vikali mwaliko aliopewa Eric katika show anayoendeleza, na mara tu alipomuona Eric akijiwasilisha mahali pale alijawa na hasira ajabu. Kama alivyosema kabla ya mahojiano hayo, Eric alifika mahali pale akiwa ameandamana na walinzi, msafara anaosisitiza kwamba lazima rais awe nalo kila anakoenda kwa sababu za usalama wake. Vita baina yao vilianza pindi tu akimweleza Eric awache kuficha kile anachokitaka kionekane. Kulingana na Obinna, Eric anapaswa kuweka bayana msimamo wake wa kijinsia kwa sababu mavazi yake huzungumza kwa uwazi. Kabla ya Obinna kumaliza usemi wake, Eric kwa ghadhabu alimrushia simu yake kisha kumshambulia Obinna, huku walinzi wake wakifanya hima watinga. Mapema kabla ya vurumai hizo, wawili hao walibadilishana maneno machungu, ambapo Obinna alimshutumu Eric kutofanya kazi ya maana katika sekta ya ucheshi, hata ingawa amejibandika jina la rais wa ucheshi, na kuongeza kwamba Eric amekuwa akienda ziara za mashambani kule Uganda. Hata hivyo, Eric alijitetea kwa kusema kwamba amekuwa kwa zaidi ya maeneo 17 nchini Kenya na Uganda kwa ziara za kazi ukimlinganisha na Obinna. Eric aliulizwa anawezaje kufanya ziara chungu nzima na bado aweze kujibwaga ndani ya biashara za watu. Alisema kwamba biashara za wasanii zake pia, na kuongeza kwamba wasanii wa Kenya na wacheshi ni wa haiba ya chini na wasilinganishwe naye. The fact that I have to think and to just comes close somewhere up. Watch up the answer. Keep on it. Focus. Listen, why you're begging this question? I want to ask a very important question. Please. When you walk naked, you never know the same why are you always walking naked? What point are you always trying to prove? Exercise in a puja, chestless. Yes, just I've been working out. Working out what? Pumps. For the listener, kuna party at Eric's outfit that's missing. let me say, I wouldn't be. I wouldn't allow. We're not putting a book on national radio. No, there's no talk. Oh, okay. Listen, okay, less. Book talk less. Listen. Right, just to finalize, right? Just to finalize. I can you people? That could even say. This one. Yes, but no, look. Why are you just walking naked? Like, you never feel like the younger generation is looking up to you, like you need to cover yourself, behave appropriately, like your peers. And the question has been raised, you know, people who are looking up to you, a lot of comedians are actually looking up to you, or people your entertainment, right? And someone asked, what do you do to stay relevant all throughout this? You know, because you've been doing it. You're talking about OGs. For the longest time. I got into the industry through Churchill. And in Yokota, I met him in 2006. He told me I have a show coming to 8. Yeah. He kept his word. Came and met me here, down here. I was officially introduced to the industry in 2008, June. Yeah. Let's come to 8 to 20 to 20. That's 15 years. 15 years. And the most relevant and the most followed. Wow, how do you do this? Because I am current, I am versatile, I am unpredictable. And that's my issue with the entire entertainment industry. Do you think the antiques also help me that? That is showbiz. Right. That is showbiz. Right. That's why I'm dressed like this. Oh, that's why showbiz. Listen, Eric. It's your point to prove. Just come out. It's a safe space. Stop hiding in a hole, and people already know you're out there. Just come out and tell them, guys, listen, I'm fluid. Or I'm like this, okay, or I'm like that. Stop an avatar, an avatar weave. There's a girl coming through with IG quotes. Guys, I'm home.
Kulingana na Eric, sekta ya usanii inalegea kwa sababu wasanii hawajihusishi na showbiz. Vita baina ya wacheshi hao vilionyesha kwamba bado wana masuala ambayo hawajayatatua. Vita hivyo vya maneno vilianza mwaka 2022 wakati Eric alimpa Cheche Obinna na mtangazaji mwenza wa wakati huo Kamene Goro kwa kutumia jina lake redioni kueneza kiki. Ni hayo tu kwa sasa, usisahau kusubscribe, tafadhali bonyeza kengele ya notification ili upate kujuzwa kila mara nikipakia video mpya. Kwa heri.